Mambo haya mengine ni madogo. Nimemwambia mtu ya kitendawili asisumbue mimi na mambo ya masaba. Hakuna mahali katiba inasema rais ndio mtu ya kufungua masaba. Yeye kwa sababu wako na nafasi mingi aende afanye hiyo kazi ya kufungua masaba, awachane mimi niko na kazi ya kuendesha Kenya, mimi niko na nafasi gani ya kwenda kufungua masaba? Na nilimwambia saba ilifunguliwa zamani, kwani alikuwa wapi? Sikila mtu alienda kwa station ukaweka biometric ukapata jina yako iko pale. Si saba ilikuwa open. Si ukapatiwa ile nini ukapiga kura alafu ikawekwa kwenye mtandao. Si kila mtu alikuwa na kura yake kwa portal. Si hiyo nini ilikuwa wazi. Sasa huyu alikuwa wapi siku hiyo mambo hiyo yote ilikuwa. Saa hii miezi sita baadaye anakuja kutusumbua. Ati oo fungueni saba. Oo fungueni. Na mimi nataka niulize nyinyi. Kuna mahali gani imeandikwa kwa katiba ati saba itafunguliwa? Mimi nataka niwaambie hawa watu. Please, let us respect the rule of law. Do not make demands that are unconstitutional, that are extra legal, that are extrajudicial. Sasa hiyo mnasema tufanye iko kwa katiba gani? Ama iko kwa sheria gani? Sisi tutafuata ile kwa sheria. Siku ile itaandikwa kwa sheria ati saba itafunguliwa na mtu fulani. Tutafuata. So waende watengeneze sheria ya kufungua masaba ndio tujue vile tutaendesha. Kwa sasa sisi tunaendelea na kufungua uchumi na kupeleka mambo ya Kenya mbele.